Desmond Mpilo Tutu wa South Africa alipata kusema pahala pamoja. Akaelezea kwa fusuli kulikuwa kuna tajiri moja panopano ambaye alikuwa na mjakazi wake. Asa yule mjakazi alikuwa na kazi moja tu, nayo ilikuwa ni kumendesha huyu tajiri na hatimaye kumfikisha katika nyumba ya ibada au tunasema katika sinagogi au kanisa. Lakini kwa sababu yule mfanyakazi alikuwa ni mtu mwenye hali chochole, maskini, fukarafuke, kabwela na mtu wa madongo kuinama, hali yake duni kabisa. Sasa alikuwa akimfikisha yule bosi, anaingia katika ibada, yule tajiri anasali, alafu yule maskini ambaye ni mfanyakazi anabaki pale mlangoni. Lakini yule mfanyakazi alikuwa amepewa habari kwamba ndani mule ya kanisa ya sinagogi Bwana Yesu alikuwa anapatikana. Naye amepata habari zake sana, ameambiwa ni mtu mkubwa, anaweza kufanya mambo kadhaa. Anapenda maskini, anasaidia wanyonge, anawapa uwezo wa kuona walio vipofu, hata kufufua watu. Akawa amependa zile habari zake. Sasa kila mara wakifika katika ile nyumba ya ibada, yeye anaachwa nje. Halafu tajiri anaingia kule ndani katika kusali. Sasa siku moja, baada muda mwingi sana, akawa analia pale mlangoni kwa sababu hakuwa anaruhusiwa kuingia. Sasa akatokea mtu mmoja mororo sana, akamwambia, nini bwana mdogo, mbona unalia? Nini, mbona unalia sana machozi? Akanambia, wamenifungia nje mlango, hawataki niingie nimuone Bwana Yesu. Kwa sababu uko ndani nimepata habari bwana Yesu yupo. Alafu yule mtu akamwambia, ni mimi Bwana Yesu. Hata mimi wamenifungia mlango nisiingie. Walioko huko ndani hawako kwa ajili yangu, wako kwa ajili ya wao wenyewe. Hata mimi wamenifungia mlango, niko hapa nje, hawajaniruhusu kuingia. Wanachokiabudu si mimi, walichokitundika pale msalabani si mimi. Mimi wamenizuia nisiingie kama wewe walivyokuzuia usiingie. Kwao nimekuja hapa, nimeliona chozi lako, nimekuja hapa kukufariji. Hao waliomo ndani kiukweli hawaniabudu mimi, kiukweli hawako kwa ajili yangu, wao kwa ajili ya wao wenyewe. Basi yule maskini akafarijika kuona kwamba Bwana Yesu amekuja kumtazama, amekuja kumtembelea. Kwa wakati mwingine tumepishana na Bwana Yesu bila sisi kujua, na yumkini wale tunawaona wanaye Bwana Yesu lakini kumbe hawana. Bwana Yesu pahala pamoja katika kitabu akasema, si wote watakao niita Bwana, Bwana, wataingia katika ule ufalme wa mbinguni. Wabadu wakatabahu fakir na yayuka huku nikiweseka kuenda kiwanda wazimu. Hakikisha mahusiano yako yanakuwa mema kila iitwapo leo. Ewe muumini, fanya toba, patana na Mola wako. Mpaka kipindi kingine, asante kwa kuwa nami. Mungu akubariki sana. Na kutakia baraka za kazole. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Amen.